Maadhimisho ya siku ya misitu ulimwenguni yanafanyika katika sehemu mbalimbali nchini. Kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa misitu na ubunifu, kwa nia ya kutafuta suluhu za kuboresha mazingira ya ulimwengu. Akizungumza katika zoezi la kupanda miti, mwana mazingira Daktari Kalua Green amesema kuwa ni jambo la kusikitisha kwamba nchi haijafuatilia wito wa kupanda miti licha ya matumizi ya pesa nyingi kwenye miradi ya kupanda miti ya mawaziri. Kalua amewataka Wakenya kukumbatia kampeni ya Panda Umri Wako ambayo itachangia katika upanzi wa miti zaidi kiasi cha umri wa kila mwananchi. There needs to be good and practical innovation around agroforestry, so that we are training the communities in a very practical way about how they can grow trees around their homesteads, the land use processes, the growing trees amongst the animals that you have at home, so that the result is very clear of improving the soil, because we are losing our soils.